الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروه، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. صدق الله العلي العظيم. قبل hatuyaingia kwenye kifungu kipia kuendelea na mada hii ya ndoa, napenda kurudia pale tulipofawata yana kuweza kujaliza nukta chache ili tufungue mada mpya. Tulikuwa tuko kwenye masala ya harusi na sherehe za harusi, kutoka kufungwa ndoa mpaka masala ya zifaa, kupekwa nyumbani, kupambwa, na baadhi ya ada na sunna ambazo Uislamu wataka zitekelezwe wakati anapokutana mume na mkewe usiku wa kwanza. Katika mambo ambayo Uislamu umeyatilia maanani na mkazo sana katika sherehe za harusi ni masala ya alwalima, fanya lima. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama anavyopokewa katika harusi ya Nana Fatima alayha salam, alimwambia al-Imamu Ali alayhi salam: ya Ali, la budda lil'ursi min walima, la budda lil'ursi min walima. Harusi haina budi ifanyiwe walima. Na kilma cha la budda chaonesha umuhimu na kutiliwa maanani na mkazo suala hili la kufanya walima. Upande wa pili, hadithi nyingine anaopokewa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, baada ya kuwasisitiza wenye harusi kufanya lima, yarudi ya mkutubu Muislamu anayalikwa kuhudhuria, ni kwamba ni jambo hafai kulipuuza. Katika hadithi tuambiwa: idha du'iya ahadukum ila walimati ursin faliyujib, pindi mmoja wenu anapoalikwa lima ya harusi, basi aitike kuwalishi, ajibu. Wa man lam yujib ad-da'wa, na atakayekualikwa katika lima asiitike walishi, faqad asa Allah wa rasula, amemwasi Mwenyezi Mungu na mtumi wake. Mpaka baadhi ya ulamai wakafika kwenye kiwango wakanena hasa ni wajibu, ukialikwa kuitika ule wajibu. Ingawa wengi katika wanazuoni wamenena la, ni sunna, lakini imezokokotezwa, ni sunna muakkada, kiasi ambacho kwamba kuwata kuhudhuria ni makruhu. Kwa ufupi, hadithi hizi mbili kama mfano zatuonesha pande mbili. Upande wa kwanza, wenye harusi watilie maanani kufanya lima. Upande wa pili,
Watu wanapoalikwa kuhudhuria lima wasidharau kuitika uwalishi kama huu, kwa sababu ni sampuli ya ibada na taa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaotaka Waislamu washirikiane katika mambo yao. Naam, wenye kualika, wenye harusi, kama hadithi nyingi zinakuja, wajaribu kuonesha lima ile imetanganya kila sampuli ya tabaka na kila sampuli ya rangi. Hadithi nyingi zimekuja kwamba waalikeni matajiri, mafakiri, wanyonge, madhaifu, majirani, jamaa, marafiki. Ni lazima iwe na mtangamaniko, isiwe ni lima ya tabaka fulani bila ya tabaka fulani, kwa sababu katika malengo makubwa ya lima mwanzo ni kuweta mshikano, ambapo hapa kutadhihiri kiungo cha jamaa, kuunga uzao, kualika jamaa zake, marafiki. Pia lima ndani yake ina sampuli ya sadaka ambayo ni sunna. Kwa hivyo ni muhimu iwe itatilia maanani watu tofauti na itaweza kuwakilisha jamii ya Kiislamu kwa jumla pale, kwa idadi itakaokuwa. Sineni lazima idadi iwe kubwa, kwa sababu kila mtu huruka kwa uwezo wake. Lakini umeweza kufanya lima ya watu 30, jaribu katika wale 30 kuwe na mtangamaniko. Umeweza kufanya lima ya watu 50, jaribu katika wale watu 50 kuwe na mtangamaniko. Isiwe ni watu 50 wa tabaka fulani tu au wa aina fulani tu, haitoweza kuwa na ule uzito ambao unaozingatiwa na Uislamu katika kutekeleza mambo kama hayo. Haya ni kuhusu alima. Kitu kingine, kumalizia mambo ya sherehe zinazofanywa na yanahusiana na bibi harusi na bwana harusi, baada ya kwamba washafungishwa akdi, washaingia nyumbani, washafanya lima, kuna ada na dasturi pia zimezuka, hazina muda, za masala ya shahrul asal, kama wanavyonena honeymoon. Mara nyingi leo utakuta watu wakishakuoana, wengine husafiriwa, ukiuliza utaambiwa mume na mke wamekwenda kwenye shahri la asal. Uislamu una maoni gani kuhusu mambo haya? Tunapozirudia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mbali na mambo ambayo yametuingilia katika jamii zetu, manake masala ya shahri la asal si masala ambayo yamezaliwa kutoka kwenye jamii ya Kiislamu, yani kwenye mujtamaat za Kiislamu, ni masala ambayo yameingizwa, yameletwa kutoka kwenye ulimwengu ambao si wetu. Lakini sisi tuna kitujio, si kila kinachokuja kutoka nje kiovu tukipinge, na si kila kinachokuja kutoka nje kizuri tukipokee. Sisi tuna Uislamu. Uislamu ndio kitujio. Chochote kitakachokuja tutakitia kwenye Uislamu, kimeoana ahla wa sahla, tutakwenda nacho. Hakikuoana na Uislamu, tutakikataa. Sasa ruhu na madhumun ya shahri al-asal, pata ile sampuli inayofanywa. Lakini lau utauliza nini malengo ya watu kwenda honeymoon, madhumuni yake nini kwenye Uislamu yako? Ingawa Uislamu haukuweka lazima ya kusafiri, lakini ile shabaha inayolengwa pale ni muhimu ipatikane, kwa sababu shahru al-asali yalenga nini? Shahru al-asali yalenga kuwapa nafasi bwana harusi na bibi harusi, ambao ni wapia katika maisha yale, ni wapia wao kwa wao, wapoe nafasi japokuwa ni kwa muda fulani mwanzo, wapate maisha yanayoitwa hayat kidogo fardia.
waepuke kidogo shughuli la maisha, fujo, mbio, na saa zote kuingiliwa na watu na nini, wajitenge kidogo, waondoke kwenye maisha, mwanzo wasomane wao, wafungue mawasiliano, ni kipindi cha kuwapa wao kuyuana, kuishi pamoja kwa masaa yote mbali na watu, kabla hawajaingia kwenye gundu la maisha na mbio za maisha. Hili ndiyo madhumuni kubwa ya Shahrul Asal. Zitabu zatwambia kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, katika zitabu wakati zinapoeleza hali za kimaisha alipokuwa akiishi Mtume, mara nyingi utazipata hadithi hizi hazineni kala, huwa zikinena kana. Alikuwa akila, alikila sampuli fulani. Alikuwa akilala, alikilala sampuli fulani. Hizi ni hadithi zimekuwa kueleza ahwali za maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kimatendo namna alivyokuwa akifanya. Katika hali za kuoa, hadithi zatuambia, kana idha tazawaja albikra, ilikuwa katika hali na tabia za Mtume akioa mwanamke mwanamwali, aqama indaha sab'an, alikiketi siku saba ndani, ilikuwa hatoki. Yani kwa maana alikuwa akiishi maisha ya fardia tu yeye na mke wake kwa siku saba. Wa idha tazawaja al-ayyima, na pinde alipokuwa akioa mke mkuu, aqama indaha thalathan, alikiketi siku ngapi? Tatu. Hii katika mila zetu pia za Kiswahili, mbali ya kuangalia dini, ziko zitu hizi kuwafungatwa sijui. Sasa tu zamani ilikuwa masala ya safari, si masala ya raha. Zamani kwa ukipanga raha ya safari, wewe upanga maudhi kwa upange raha. Tarakia kumbuka siku moja, Mungu amuhifadhi mko aliko mzee wetu mmoja katika wazee hapa, unafikiri uko Yamani, mzee Salim Fereji. Mara nyingi ni ratibu wetu hapa, akinitolea kiswa cha magari namna alipokuwa akisafiri, kwamba gari lilikuwa likiondoka hapa, sijui likipata wito, lilikisimamishwa, akizangiwa kivuli chini ya mtu, likasimamishwa, likafunguliwa, watu wakaingia wito, wakala, wakatembelea na majirani, mwanzo mpaka lipoe moto, ikiwata mpaka lipoe moto. Likipoa moto, watu wakirudi wakiingia tena kwenye gari, kukisafiriwa kupata gari seni, ukiangaliwa mti mmoja mkubwa, pangine gari likatiwa tini kwenye kivuli, likafunguliwa, likaupata upepo, watu wakashuka, wakaketi, wakaangalia ya gari lipoje. Sasa gari hizi na safari hizi, na tukila tukirudi nyuma, kulikuwa nguvu zaidi katika kusafiri, maanake ulikuwa ukisafiri ni mauti. Kwa hivyo ilikuwa hakuwezi kupangwa starehe za kusafiri. Wezi wewe umeoa, siku ya pili wewe ndio Shahrul Asal, kwa usafiri na mke wako na dharubu za safari, sampuli namna hii. Lakini tuziona kwenye mila za Kiswahili iko Shahrul Asal, basi tuiamkua fungata. Kwenye maadili na mafundisho ya Kiislamu iko Shahrul Asal kimadhmun, na neema si masala ya kusafiri kama hii. Bwana Mtume alikuwa akiketi siku saba au alikiketi siku tatu, nini kinachotakikana? Umuhimu kama wanavyosema wanazuoni na anavyozungumza hasa Sheikh Ibrahim al-Amini, anena ni muhimu siku za kwanza za kuoana mume na mke wapate maisha ya kibinafsi ya upweke kwa muda fulani. Ni muhimu kuwe hakuna kazi, hakuna chochote. Kiwa mwanamume ni mfanyikazi, ili atapata muda ni watu kuelivu afanye nini, lakini awe ni kipindi mume mwanamke na mke mwanani mwamume. Na kina kipindi hiki, asema Sheikh Ibrahim, kina umuhimu sana katika maisha ya ndoa na katika kuyuana na kusomana, kama anavyosema ibara yake, asema, nitaisoma kwa Kiswahili moyo kwa moyo kwa kutunga wakati. Wao wawili, mume na mke, wahitaji sana maisha ya upweke kabla hawayaingia katika maisha ya jumla na watu wote. Kwa nini? Asema litaaruf, kuyuana, wa idrakul afkar, kila mmoja amjue mwenzake yafikiri vipi, unuana, kila mmoja yafikiri sampuli yake, wal akhlaq, kila mmoja ayue tabia za mwenzake,
والرغبات كل مويا ايوه نيني anachopenda mwenzake nini anachotukia muhimu sana mwanamume amuye mkewe apenda nini atukia nini na mwanamke amuye mumewe apenda nini atukia nini na kila mmoja amuye mwenzake niqaf dhafi wa niqaf alquwa fahala ambapo yeye ni pazuri ana nguvu katika tabia zake na mahala ambapo ana udhaifu weakness zake ni zipi ni muhimu kuiwana sababu nitakuwa sasa kuieleza mawada wa rahma ni muhimu kila mmoja aibuwe mwendani wake udhaifu wake uko wapi na nguvu zake ziko wapi kwa nini yote hayo Sheikh Ibrahim anena li ajli tarsikhi ususi hadha albina yote haya shahrul asali yote yamkuwa fungato utayamkuwa utakapokuwa yamkuwa lengo lake ni kuikitisha misingi ya jengo hili lazima ikite na kuiandaa kuoana na maisha ya ndoa ujue wewe waishi na nani na mimi naishi naye afikiri sampuli gani ahitaji mambo gani ana udhaifu mahala gani hukasirika haraka hakasiriki haraka hizi ni zitu lazima watu wasomane na kipindi hiki kina dauri kubwa sineni kumaliza kila kitu lakini ni mlango wa kuweza kusoma mambo kama haya kwa hivyo narudia Uislamu unao madhumuni ya masala ya kuliwao halimuni au shahad la asa unao madhumuni yake japokuwa hauna neno hili na maana mke na mume kupata upweke kwa kipindi fulani cha kwanza cha kuoa isipokuwa tu upweke unaotekana na Uislamu si lazima uwe utakuwa katika sampuli kadhaa ili usiete matatizo kwa watu wanaoa si kila wao baada yake yaweza kuna mtu akasafiri naye akaenda akaketi naye mahoteli pengine mwezi mmoja si kila wao aweza kufanya mambo haya ni muhimu sana wanawake wajue kuna sampuli nyingi za kuweza kufanya hili linalotakikana na upweke na familia zaweza kuchangia mambo haya kwa watu wameoana haiwezekani kusafiri uwezo wa kipesa haiwezekani kwa safari si kitu rahisi na kuhusu mtu anayotoka kwenye harusi na gharama za harusi kuna sampuli ya kutengwa nyumba wakawekwa bwana harusi na bibi harusi na family za pande mbili zikawa zitafanya bidii kuhakikisha wiki moja wiki mbili hawa wataketi bila kusumbuliwa bila kuatia kwenye shindo za maisha kwa ibara yetu nyingine wawe upikiwa wakipuliwa siku zile baba kaimando mpaka watakapokuwa na zinganga zao za maisha pia yaweza kuwa ni sampuli ya shahadul asad si lazima kusafiri kwenda mahali fulani wala kurudi mahali fulani kwa katika msingi kila nyuni huruka kwa bawa zake. Kiri nitatosheka na nukta hii ya masala ya kuoa na sherehe na lima na masala ya shahrul asad zote hizi kwa ufupi nafikiri nitatosheka nazo. Kwa hivyo mume na mke washaoana. Alhamdulillah. Tumeshafanya harusi. Tumefanya sherehe. Tumekula lima, tumekwenda shahrul asad. Sasa tuja kwenye nini? Maisha. Sasa tuja kwenye ukweli wa mambo. Mume sasa amona kiumbe wa pili ubavuni mwake na mke amuona kiumbe wa pili ubavuni mwake. Sasa tufikiri wawili wawili. Tufikiri tena mmoja mmoja. Sasa maisha yako mwanamume si yako peke yako. Ni yako wewe na ya mkeo. Na maisha ya mwanamke si yake sasa peke yake. Ni yake yeye na mumewe. Na hii ndio maana ya sharaka. Wao wameoana, wameingiana, walikuwa ni mmoja, walikuwa ni fardhu, wamekuwa zaujan sasa. Watu wawili. Kitu cha kwanza katika nyumba ya ndoa
ili ndoa itimu. Kwa sababu ndoa ni kama nyumba, ndugu zangu. Nyumba, hii nyumba. Kama alivyotuambia Bwana Mtume, mabuni ya binaun fil islami ahabu ila Allahi minat tazwij. Hakuna jengo lilojengwa katika Uislamu linalopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kama ndoa. Lakini leo tukua majiwe uyakusanya uwandani, bloki 1000 ziweke uwandani, kokoto nunua na chuma, mtanga, weka zile viungo za kujengea zote uziweke uwandani, ndio ushajenga nyumba? Hujajenga nyumba. Kwa hivyo kumchundamana mume na mwanamke ukawaweka ndani ya nyumba haimaanishi ushajenga nyumba ya ndoa. Kuna kiungo cha kuunganisha mpaka wawe wawili ni mmoja. Kama vile wewe katika kujenga wahitaji simiti na tokaa, kama kiungo cha kulifanya bloki na bloki lingine liungane, na chuma na mtanga, zote zile zimekusanywa mpaka leo imekuwa ni kutla, ni kifungu kimoja hicho kimeshikana hapa, iloshikanisha zitu zote hizi ni nini? Ni simiti. Hapa bila ya simiti, zifaya zote zilioko hazina maana yoyote, ni mduru tu. Majiwe pale, chuma pale, mtanga pale. Kwa hivyo na waume na wanawake wako tele mwili. Sisi hapa wanaume tumea msikitini. Si mujarradi wa kumtunda mwanamume na mwanamke ukawaweka kwenye nyumba moja kwamba wewe ushahakikisha ndoa. Ni lazima kupatikane simiti na tokaa ya kuunganisha bloki mbili ndio iundwe nyumba ya nini? Ya ndoa. Na simiti muhimu iliyozungumzwa hii, Mwenyezi Mungu anaotwambia waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, mapenzi na rehma ndiyo ziungo zinaounda ndoa. Muhimu sana. Ndoa ikikosa ziungo hizi, kama nyumba imezokosa simiti inatoka, natija yake itakuwa. Au kwa ibara nyingine, wengine wamekuja kuifananisha ndoa na mawadda, mahaba katika ndoa ni kama kanunu jadhibia katika ulimwengu, ile nguvu ya gravity. Leo ukisoma kitaalamu inavyoeta mshikano na muoano wa hii ardhi na nyota na nini zote zikapata balance ya kutembea sampuli hii, ni kanuni aljadhibia. Lau hii yawata kufanya kazi mara moja, wataalamu watuambia ndio hiyo siku itashakati samau. Nafikiri hiko siku ya kiyama, pengine ni moya Mwenyezi Mungu atakipokonya kiungo hiki tu ya pap, akitoa kanuni jadhidia, sasa tarajia kutaruka madafrau, kutakuwa iye, nyota zitagongana na nyota zingine, zitakuwa iye, bahari zitapanda. Kanuni moya tu ya balance ulimwengu mzima, ndio kanuni mawadda, mahaba. Nyumba ikiwa na mahaba, haina ndaa. Nyumba ikiwa na mahaba, haina tupu, hata kama hakuna cha kuvaliwa ndani ya nyumba. Nyumba ikiwa na mahaba, haina ndaa, hata kama hakuna cha kuliwa ndani ya nyumba. Lakini nyumba ikikosa mahaba na kuwe na magunia ya chakula, hakuna chakula ndani ya nyumba. Na kuwe na makabati kadhaa ya nguo, hakuna nguo ndani ya nyumba, hakuna stara. Mahaba ndio peke yake yanaweza kuunganisha hii. Sasa mimi ningependa hizi nguzo mbili muhimu kwanza, mengine yote yatakaokuja, ati haki za mume na mke, majukumu ya mume na mke. Watu wengi huona kufaulu ndoa ni kwenda kihaki, si kotini. Hapa kweli Uislamu umeweka haki hukuku, leo mpe chakula mwanamke, mwanamke sio kufanya kadhaa, asitoke nyumbani mpaka kwa idhini yako, usifanye kadhaa. Hizi kwa hukuku list kitakatazioni. Na wengi katika kutaka kufaulu ndoa huenda kutukua list ya haki zangu nzipi na majukumu yangu yapi. La baba,
tumefahamiana makosa katika kuiendesha ndoa. Ndoa haiendeshwi kwa haki, ndoa haiendeshwi kwa majukumu, ndoa haiendeshwi kwa makazi. Amekosea sana anayefikiria kwamba ataiendesha ndoa yake kupitia kwa kazi na kupekana kwa kazi na kwenda kutafuta haki. Ndoa huendeshwa kwa mahaba. Ikienda kwa mahaba itakuwa ni ndoa nzuri, hata kama itakuwa mwanamume ndani ya nyumba ndio uko jikoni kupika, lakini ikiwa atakuwa kupika kwa maridhaa yake. Sasa ndoa itakuwa nzuri ikiwa ina mahaba, hata ikiwa mwanamume hana ndururu ya kutoa ndani ya nyumba, mwanamke ndo atoa yeye pesa kukatimizwa chungu, lakini ndoa itatimia. Hakuna hukuka hapa, hakuna wajibati, lakini kuna nini? Kuna mahaba. Lakini ndoa ikikosa mahaba, kusanya haki zote na majukumu yote, hakuna tatizo. Sababu ndugu zangu, haya masala ya nyoyo, si masala ya kimwili, si masala ya kimateria, ni masala ya hisia. Vipi zitajengwa? Mmoja katika wanazuoni anena, albaitul khali min almawadda mithlu alqabri almusallati fihi aladab. Anena nyumba isokuwa na mahaba ni mfano wa kaburi imezosalitiwa adhabu. Baitun yaftaqidu alhayata alhaqiqiyya, ni nyumba ambayo haina maisha ya kihakika, haiishi kwa sababu mambo iko kwenye mauti, ingawa wenyewe kuitambua mauti yale ni mauti ya pole pole. Sasa kabla hatujazungumza chochote kuhusu majukumu na nena na haki na matatizo na kutatua na nini, ni muhimu sana tuzungumze mapenzi katika ndoa na rahma katika ndoa, na vipi huundwa mapenzi katika ndoa na yakashangiliwa na yakakuzwa, na ni zitu gani huchangia katika nyumba kuunda mapenzi kati ya mume na mke, na ni zitu gani huvunda mapenzi ndani ya nyumba. Hizi ndio mada nitataka tusimame katika, zina dauri kubwa katika masala kama haya. Nikianza na mawadda, kisha nitakwenda kwenye rahma, tazungumza mawadda mpaka tuyamalize. Nashukuru darasa za nyuma nimeyaeleza mahaba nini na sampuli zake tatu niloeleza, kama tukumbuka: mahaba ya kumpenda Mungu au kupenda ziongozi, mahaba ya kupenda jamaa au familia au marafiki, na mahaba ya kupenda mwanamke. Zote nimezieleza kwenye Uislamu, kwenye lugha, maana yake, tofauti yake ni nini, nimezungumza, sitozirudia. Moja kwa moja leo nataka kuingia ni mambo gani hujenga mahaba katika nyumba. Ni mambo gani? Kama wanaposema mahaba ni mmea, ukishakumea ni lazima uangalie, utundwe, unoshwe, utiwe samadi, ukue. Lakini kuna baadhi au wengi pengine katika sisi, ndio pengine kwa vile tumezoea kupanda minazi na miembe, sababu ni miti ikishakutoka haitaki tena kushughulikiwa, utunguliwa tu, sio? Wewe mnazi utautunga kiasi fulani, ukishakumaliza pengine kuupigia mashina. Huwa ile nyumba tukishakuoana imepita maka miaka miwili mitatu au watano, kama kwamba kutakuwa uteremsho kwa uzi wa ardhi yale mahaba pale ndani ya nyumba. Hakuna dauri lolote kutoka kwa mwanamume wala dauri lolote kutoka kwa mwanamke ambao lachangia kuukuza ule mti na kuupanua, na ukisimama kukua wapungua. Imam Ali alayhi salam atambia, man tasawa yaumahu fahuwa maghbun. Muislamu katika kwenda kwake sio atakikana aingeze, akisimama pale pale alipo huwa maana yake ni wapungua. Imam Ali akisema, yeo yako man kana yaumuhu ka amsihi, mwenye kuwa yeo yake ni kama yana yake, kwa hivyo hoyo nahasiri uko katika kupungua. Fahua ila nuksan, uko kwenye kupungua. Kwa hivyo ni muhimu sana kuutunga. Ni yapi mambo? Ni mengi ndugu zangu, na hili ni fani, si elimu. Hili ni fani,
si ilmu. Ilmu na fani ni mambo marefu nitakungia. Ilmu ni misingi, kama wewe ukisoma hisabu, math ni ilmu. Ina misingi yake, haibadiliki hapa wala pale. Watu wote huenda kwa msingi huo. Fani ni kama masala ya kuchora, ni kama masala ya kuimba, ni kama masala ya carving, ni fani. Si lazima kama wakati wa kufundisha ni kufundisha ua ni pembe tano, basi ila yaumil qiyama ua libaki ni pembe tano. Na wewe kujua ni kibao gani unachokitia nakshi, na ni wakati gani na nini, yani unataka ubunifu badala ya kupata mafundisho, na wewe pia uwe mbunifu wa kuunda mapia na kuangalia pale mambo. Kitu cha kwanza, wana saikolojia wana neno moya kunena la hikma sana, na hili haliko kwenye ndoa, liko kwenye mambo mingi ya maisha yetu. Wana neno unena umurun kabira tadharu sagira. Kuna mambo ni makubwa sana, lakini katika mato yetu madogo sana. Kuna mambo ni makubwa sana, lakini katika mato yetu twayaona sisi ni matoto sana. Na mambo haya ndiyo yenye tatizo kubwa katika masala ya kuunda mapenzi au kubuni shaksia ya mtu. Shaksia hii ya mtu. Na kwenye nyumba ya ndoa mambo haya ndiyo mara nyingi sisi hatuyatilii maanani, kwa sababu katika mato yetu yaona matoto sana. Lakini yana athari kubwa katika ima kuweta mapenzi ama kuondosha mapenzi ndani ya ile nyumba ya kiweko kinyume chake. Kwanza, usafi katika maisha ya ndoa. Usafi katika maisha ya ndoa ni chombo muhimu sana cha kubuni mahaba ama cha kuvunda mahaba. Usafi, pengine unatarajia usafi asubuhi ya kutuetea nini katika masala ya kuunda mahaba? Kitu kidogo sana, usafi. Bada masala ya ndoa, tukiuangalia Uislamu kwa jumla, Uislamu unavotiria mkazo masala ya usafi. Pako umefanya imani yako ni usafi. An-nadhafatu min al-iman. Al-islamu nadhifun fatanadhafu. Uislamu ni usafi. Lakini leo angalia namna ambavyo jambo dogo ili pengine sisi hatulitili maanani. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anena, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Lau sitaki kuwaekea uzito umma wangu, ningelifanya hili jambo la kupiga mswaki si sunna, ni wajibu kama kuswali swala tano. Laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Lau sitaki kuwapa mazito umma wangu, ningefanya kupiga mswaki ni wajibu katika wajibatu Islam. Katika baadhi ya hadithi apokewa bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam anena, sala moya inaoswaliwa ikawa udhu wake umepiga mswaki, daraja zake na thawabu zake yashinda sala zaidi ya 20 umezoswali bila kupiga mswaki. Hizi zote ni nini? Zaonesha Uislamu unavotilia maanani masala ya usafi. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa hana kioo nyumbani kama leo sisi. Hakuna zioo wakati ule. Lakini wasema wake zake watambia, alikuwa una utalikuwa ni birika la mai, ni pipa. Alikuwa hatoki paka asimame kwenye mai aangalie kiemba chake kimeketi uzuri, joho lake limeketi uzuri. Alikisimama kwenye mai akijiangalia ili atoke akiwa sawa kama mwanadamu. Bali katika baadhi ya hadithi yatuambia, pamoja na umaskini aliokuwa nao, aliweza kuzigawanya nguo zake akaweka mpangilio wa kuvaa.
akawa ana nguo kukia Wufud, rais tumekuwa ni rais wa dola, dola imezotawali kisiwa cha Arabuni, dola isikikao, akawa ana nguo huyo wageni kutoka Fursi, kutoka Rum, kutoka Sham, Wufud za kisiasa kubwa kubwa huja kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatenga nguo katika zile nguo zake mzuri, hizi ni nguo wakati kwa wageni tavaa nguo hizi, kwa sababu wakia wasioni tunakuzungumza na mtu, manake sauti iliyoko huko ni kwamba Muhammad huko ametawali ulimwengu, upeka mbio ulimwengu, wakia amuone ni mtu. Nguo sampuli kuivunda ile haiba ya nini ya dola. Akaweka nguo special za kupokea wageni, alikuwa ana nguo za kuvaa kawaida, alikuwa ana nguo za kuenda msikitini kuswali. Zote hizi akituonesha umuhimu wa usafi. Lakini minal asaf, leo imekuwa kuna matatizo. Kwanza tumekwenda kuangalia usafi kwamba kama kinyume na dini. Kasi leo mtu pia ni msafi sana, na pengine apenda kuvaa vizuri sana, huwa katika jamii yetu imekuwa ndoa badala ya kuwa nini, ni sifa. Isitoshe, angalia namna tunapohudhuria swala. Mfano, kabla hatujaenda kwenye majumba, nataka kusimama hapa ambapo ukizifuatilia hadithi zinapokuambia vipi utakwenda kuswali, uende msafi msikitini, uitie mafuta, uende kuswali kipapyo, upige mswaki. Kwa nini? Kwa sababu ile hali ya nadhafa katika mitangamano baina ya watu. Kisha ndugu zangu, usafi si utajiri. Pia katika mafuhumi ya makosa hilo lililoundwa kwamba umaskini ndio unaofanya uwe mchafu, utajiri unaofanya uwe nini? Usafi. La, hakuna alaka kabisa baina ya usafi na umaskini, wala baina ya usafi na utajiri, wala na uwezo. Hata kama kuna nguo tatu za kuvaa, nimekwambia bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa ni maskini. Hata kama una nguo nne, lakini vipi utajiwekea nidhamu mai ya kuoga? Hayana maskini na tajiri. Naam, ikiwa tuko kwenye vijiji, pengine utanambia kuna shida za mai, ni masala mbali haya. Pale si masala ya umaskini na utajiri, ni masala mai yenyewe yana nini, yana tatizo. Tukitoka kwenye maisha tuje kwenye ndoa. Katika nyumba ya ndoa baina ya mume na mke, umuhimu sana usafi katika kuzivuta nyoyo, kuziweka pamoja. Na haifai kulidharau jambo hili hata kama limepitiwa na muda. Mwanamke ni tabia yake kupenda urembo, tabia yake kupenda usafi. Mara nyingi huwa ni sampuli hiyo. Lakini ana tatizo kama mke anapokuwa mke, ukipita kipindi fulani huenda swala hili lisipawe tena kipawa mbele, na hususa kunaporuzukiwa vijana ndani ya ile nyumba. Ikawa mwanamke sasa amekuwa ni mlezi, ana kijana, huenda mara nyingi akatupilia mbali masala ya kulinda usafi na pambo lake. Mwanamume, kuna wengi wana imani kwamba masala ya usafi, masala ya kuitengeza tengeza na kuitiatia mafuta, ama mambo ya kike kike, kama ambao kwamba wanaume wao hawahusiki. Kwa hivyo utakuta mara nyingi mwanamume hatilii maanani masala ya usafi hata wakati enda kukurubiana na mke wake. Yeye wanaye si jukumu lake. Almuhimu ni upande wa mwanamke tu, awe mwanamke ndio ameoga, ameipamba, ameifukiza, ame nini. Lakini mimi kwa upande wangu hakuna neno. Kama mimi mwanamume. Hizi ni fikra zote za nini? Za makosa. Siwezi kuwakusanyia hadithi nyingi, na hadithi nyingine ni nzito. Wapi yale, yani ukiziona hadithi zinapozungumza
utaona kwamba maneno haya yamezungumzwa wazi wazi katika mafundisho ya Kiislamu, kwa sababu ni muhimu sana. Katika baadhi ya riwayati zapokewa kwamba ni lazima kwa mwanamume amwandalie mkewe kama namna mwanamke anavyomwandalia mumewe. Kama nikinena kama, haimaanishi kwamba naye akipaka rangi ya mdomo na yeye apake rangi ya mdomo. La, kila mmoja ana mapambo, ana mapambo yake. Lakini hadithi kitu inachotaka kutilia mkazo ni kwamba kwa kadri mwanamke anavyotukua jukumu na anavyokuwa na hamu, kwamba mathalan nitatoa mfano mimi leo, kila mwala ajifanyie mtihani huu. Sisi wanaume, kwa mfano wewe umesafiri, umesafiri mwezi miezi miwili kama mume katika nyumba, kisha umepiga simu umwambia mkeo, mimi kesho kisha angalia harakati za ule mwanamke katika ile nyumba na maandalizi, na pengine na mtaa mzima siku ile ukapata habari na marafiki zake kwamba yeye mume wangu uyao. Kisha izungue picha hiyo, awe ni mwanamke amesafiri, wewe uko, baada ya mwezi miezi miwili mwanamke amekupigia simu, mume wangu mimi kesho ni yao. Nafikiri umeshajaza wenyewe. Kwa nini haistahiki mwanamume leo naye? Sitaki kuambia na wewe ndio ukatangaze barazani na nini, nasema kila mahala kuna tabia zake, kwamba yeye uko huko maskani pale watu wote wamejua kwamba mke wako uyao. La, siko hapo mimi. Mimi niko katika yale maandalizi ya ndani ya nyumba, vile anavyokuandalia mkeo siku wewe uyao, na vile wewe unavyomwandalia yeye siku yeye uyao. Kuna uadilifu? Hakuna, kwa sababu ya kudharau na kwa sababu ya fikra tulizonazo kwamba mwanamume akishakuitia mai na nini, pengine asubuhi imeoga utosha, takamilisha hivyo hivyo mpaka kesho. Hizi ni zitu za makosa na ni zitu zina dauri kubwa sana katika kuunda kitu kinachoitwa mawadda. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, yajenga mahaba ikiwa utatungwa usafi, mapambo na hakuna kuzeeka. Hani mambo yataka wafahamu sana, hususa maakhawati zetu katika majumba. Hakuna kuzeeka katika masala ya mahaba. Na pindi wanapokwenda kuishi na fikra hizi za kuzeeka, mwanamke akaishi kwenye nyumba kwamba mimi nimekuwa mzee, ajua uamuzi wa kuwa mzee aishi nao yeye tu kwenye akili, mumewe hapo kwenye fikra hizo, kesho asije kujilaumu wakati anapoona mambo yamekwenda vingine katika nyumba kama hiyo. Fikra ziko katika majumba, maana sisi tumeshakuwa wazee. Wazee mna miaka mingapi? Mna miaka 40? Hakuna mzee. Naam, mahaba yana steji. Mimi sineni nyumba ibaki katika fikra ya mawadda ya akari za miaka 16 na 17 na 18. Nilizungumza siku ile kwamba mahaba ya mlazimu mwanadamu kutoka mwanzo mpaka afya, hata kama una miaka 100 yako mahaba. Naam, katika kila stage yana sampuli na yana mahitaji yake, lakini hayana livu wala kuritaya. Wezi kunena sasa bana na turitaya, sasa sisi tumeze kuwa wazee, sijui sisi tumekuwa ndugu ndani ya nyumba, sisi tumekuwa ni kadhaa. Haya ni mambo ambayo si ya kimsingi na huweta matatizo kisha ndani ya majumba. Naam, mmekuwa ndugu, bali ushinda ndugu. Fahamike makosa, mume na mke ushinda nini? Ushinda ndugu, mtu na nduye. Kwa sababu kuna mambo wewe kama mwanamke, mwanamume, mumeo ambao aweza kuyaona, huyo hawezi kuyaona. Islamu leo umemfanya mwanamke mbea mumewe, ni halali kila kitu. Na mume mbea mkewe ni halali kila
kila kitu, lakini mume yule yule hawezi kwenda na ufti yake kuishi naye, mambo fulani lazima asimuone, mambo fulani yana mipaka ya kuzungumza. Kwa hivyo mume na mke ushinda ndugu. Lakini hili neno la sisi tumekuwa ndugu ni kalimatu haqqin urida biha batil, ni maneno ya kweli yani. Mume na mke ni ndugu, lakini ndani yake yani kumetaka kuondoshwa fikra za mume na mke zile kando. Yani tuketi ndugu kama sasa wewe unavoketi na ukhti yako, ndivyo uketi na mimi. Makosa. Narudia, mahaba yaundwa kiasi kikubwa na suala la usafi, na yavundwa kiasi kikubwa na masala ya kudharau usafi. Hiki ni kiungo cha kwanza ambacho chaingia al-umuru al-kabira tadharu saghira, ni mambo makubwa lakini yanaweza kuonekana ni madogo. Kesho insha Allah taala tutakwenda katika ziungo zingine ambazo zitachangia kuunda mahaba. Kuna maswali mawili mafupi mafupi. Usa anasema, mimi nimeolewa na mume mwenye sifa ya dini na mwenye hulka mzuri. Nimeishi na yeye kwa muda mrefu. Tumebarikiwa watoto 5. Lakini kwa bahati mbaya ameugua ugonjwa ukampelekea akawa hafai tena. Je, nini hukumu ya ndoa yetu? Tabani huyu azungumza kuhusu masala ya anan. Katika mustalahi ya fiqhi huwa mkuliwa al-anan, au akiwa ni mtu mkuliwa anin. Mtu akiwa anin, yani mtu ambaye hafai. Katika mambo yanayofasihi ndoa, katika zitu ambazo za kubalika kisharia kuvundwa ndoa, kwa upande wa mume na upande wa mke. Yani mume akimwoa mwanamke akamgundua kuna upungufu huu, imeelezwa. Au mke akamgundua mwanamume kuna ana upungufu huu huu huu, sharia imempa uwezo kuivunda ndoa kama hiyo. Moya ni ana. Mke akiolewa na mwanamume akaja akagundua kwamba ni anin, ivunda ile ndoa. Ya hakuna shaka. Lakini mahala ambapo pamewasumbua sana wanazuoni ni kwamba mwanamke aweza kuolewa na mume akamuua ni anin siku ya kwanza. Akamgundua yani, kwa maana kusipatikane mawasiliano, bali hakuna shaka ndio ile itavunjwa. Lakini mwanamke ameolewa na mume ni mzima, kama swala inavyouliza, maradhi ya anan yakaya baadaye. Au vile vile mwanamume amemwoa mwanamke ni mzima, baada ya muda kukaja katika matatizo kama wanaoyamkua wao, nena karni ni wana kipembe sijui wana kizingiti wana nini, almuhim kukaya kukatokea yale maradhi ambayo humpa nafasi ya kuvunda. Je, baada ya kuwa washaingiliana washaishi, yaweza kubaki ni sababu ya kuvundwa? Ni masala yana ikhtilafu kubwa kati ya wanazuoni. Lakini katika mada zitakazokuja, moja ni mada za kuvunda nikaha. Ikiwa una wakati utatukundukia, mtayafungua mambo kama haya. Lakini namwambia huyu aliyouliza swala, ni ugumu sana kuivunda ndoa hii. Lakini kitu kinachofurahisha katika hii swala ni kwamba anena, nimeolewa na mume mwenye sifa ya dini na mwenye hulka nzuri. Kwa hivyo ikiwa mume kama huyo ana sifa ya dini, ana na hulka nzuri, nitarudi pale pale, matatizo mengi ya ndoa hutatuliwa kwa sababu ya dini na kwa sababu ya tabia na kwa sababu ya kupendana. Nafikiri ni jukumu la mwanamume ampe nafasi huyo mwanamke ili aweze kutekeleza haki ambayo yeye ameshindwa kumtekelezea. Suala tu ni kwamba mwanamke atakapokuivunda hii ndoa, ana hakika kwamba kuna mwingine atakuya ama ataketi ila ya mume? Haya ni mambo atakayasome vizuri sana, kwa sababu sasa yao waweza kuwa hapati haki ya jimai, lakini una haki za chakula, una mtu una tabia mzuri, una mtu umsaidia kuyea vijana zake wangapi? 5. Haya ni mambo mingi atakayaweke kwenye hisabu kabla ya kufikia fatua yoyote. Swala la lingine limeulizwa,
masala yale mwenye mke akiswali rakaatini, jamaa swala hilo amelipenda sana. Kuna mtu ameuliza kwamba je, mtu akioa wake wawili ustadhi anatakuwa ni nne? Mtu akioa wale wake wawili au akioa wake watatu huongezeka, na zile rakaa pia zitazidi kuwa nyingi zaidi? Mimi nafikiri masala hayako kwenye idadi, masala yako kwenye kujilinda na kuzini. Yako kwenye ile kujilinda. Sasa kuna watu waweza kuwa wakiwa na mke mmoja kama wasokuwa na mke, kuwa hawayalindrika, pengine ile faqad waqa shatra dinihi kwao haiingia uzuri sana, huwa faqad waqa ruba dinihi. Wako watu ambao tutakuwa inshallah kuzungumza katika masala ya taaddudu zaujati, wake wingi hawawezi kuketi na mke mmoja. Sasa hawa pengine kuitimiza ile nusu ya dini yao shakti waongeze na wapili na watatu na wanawake wasitusikie majumbani wakatengelea bala. Walhamdulillahi rabbil alamin.